Kosa la wagonjwa wa kisukari linaloweza kusababisha ugonjwa usiondoke na wakaishia kupata madhara makubwa. Katika tafiti zangu, kitu ambacho nimekuja kurealize ni kwamba wagonjwa wengi wa kisukari hawana mpango na kupona tatizo lao. Hawana mpango na kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Kesi yao kubwa ni zile kero za ugonjwa wa kisukari. Wanatamani sukari isiendelee kupanda, iwe normal, hata kama ugonjwa utaendelea kuwepo nao. Wanatamani zile ganzi ziondoke, ile kuchoma, ile kukosa nguvu za kiume, ile mvurugiko wa homoni, ile uchovu, ile kukojoa. Wanataka hizo ziondoke. Lakini kuondoa kabisa mzizi wa tatizo sio kesi yao. Kwa tafiti zangu za kimya, hilo ni kosa ambalo ama ni mindset ambayo iko kwa wagonjwa wengi wa kisukari. Inawezekana wanajua huo uamuzi wanaufanya au hawajui, lakini wanachokifanya ni kuendelea kubaki na ugonjwa, ila wanapambana na kero za ugonjwa. Ndio maana mnajikuta mko pale pale. Unajikuta uko pale pale kwa sababu haujawahi kuweka nguvu kushughulika na kiini cha tatizo. Hata kwa watu ambao wanafanya program za kupungua uzito, nimegundua ishu kubwa sio kukwepa changamoto za ugonjwa. Ishu sio kuna uhatari gani wakiwa na uzito mkubwa. Asilimia kubwa wengi wanataka kupungua ili wawe na muonekano mzuri tu, ili waweze kuvaa mavazi yatakayowatoshea. Masuala ya insulin resistance, riski ya magonjwa sijui ya cardiovascular, riski ya ugonjwa wa kisukari, riski ya shinikizo la juu la damu ndio cardiovascular zenyewe hizo, zile changamoto za mwili wao kuendelea kuathirika na hili tatizo sio issue yao. Na ndio maana elimu ikija hawawi curious kujielimisha. Kwa nini amesema nisile ugali? Wao wanakuambia bana, mmetuchosha, sasa tule nini? Hawana ile mindset ya kutaka kujielimisha ili wabadilishe lifestyle, ili waelewe kwa nini walipata kisukari na wafanye vipi liondoke. Wao wanataka tu uambie ni dawa gani, ni wauzie ni dawa gani watumie, wapone, maisha yaendelee. Ina maana huwezi ukapona, na hata ikitokea ukapata matokeo mazuri, tatizo litajirudia. Maana hautakuwa na ile match, hautakuwa na identity match ya lifestyle nzuri ya kuishi ili tatizo lisijirudie. Kwa wengi tatizo haliondoki kwa sababu bila kujijua mna focus kupambana na changamoto za ugonjwa kuliko kiini cha ugonjwa. Hilo kosa kama unalifanya, ugonjwa huondoki. Lazima uwe na mindset ya kupiga chanzo cha tatizo. Kwa sababu ni sawa na mtu anafuga samaki, alafu samaki wake wanaumwa, yeye focus yake ni kwenda kumchukua samaki mmoja, anamtibu, anamrudisha kwenye bwawa. Anamchukua, anaenda kanamtibu, anamrudisha kwenye bwawa. Yes, anaweza akawa anasaidika na hizo dawa, anapona, lakini akirudi kwenye maji, bwawa lina maambukizi, ataugua tena. Nitafikia sehemu anaweza kuwa sugu wa hizo dawa zikawa hazimsaidii tena. Na hii ndio kesi ya wagonjwa wa kisukari. Nguvu za kiume unapewa dawa za kuboost. Sukari inapanda, unapewa dawa za kushusha. Inafikia sehemu zinagoma zilizokuwa zinakusaidia. Kwa sababu ugonjwa unazidi kuwa sugu. Changamoto zinazidi kuwa kubwa. Kwa nini usishughulike na kiini cha tatizo? Wewe ushangai kwa nini ukila ugali sukari inapanda, wakati ugali ndio chakula kilichokukuza? Ukila wali sukari inapanda, unaanza kusikia ganzi kali, mwili unaanza kuweseka, wengine wanapata usingizi mzito. Kwa nini ushtuki hicho kitu? Kwamba ile uwezo wangu wa zamani umeenda wapi? Naweza vipi kurejesha? Ukiendelea kupambana kubalance viwango vya sukari, kurudisha nguvu za kiume, kuna kipindi hiyo sukari haitashuka kabisa. Utahitaji dawa na nguvu kubwa sana. Hizo nguvu za kiume kuna kipindi zinaweza zikapotea jumla. Kwa sababu kama haujaondoa kiini cha tatizo, ugonjwa una tabia ya kuwa progressive. Kuendelea kukua, kuendelea kukomaa, hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Au ukateseka na ugonjwa na hizo changamoto za ugonjwa milele. Lakini ukishughulika na kiini cha tatizo, tunasema ni functional approach. Approach ya kufocus, kuelewa kwani tunatakiwa tuondoe kitu gani, tushughulike na kitu gani.
utajikuta umeondoa kiini cha tatizo, umeondoa complications za tatizo na umerudi kwenye maisha ya kiafya. Wewe hutaki hayo maisha? Anyway, mimi ni Sam Nature na movement yangu ni kuhakikisha wagonjwa wengi wa kisukari mnatumia hii approach ya kushughulika na kiini cha tatizo ili changamoto ziondoke na tatizo liweze kuondoka. Halafu huo umeshapata maarifa ya kujitunza, kuishi kiafya ili tatizo lisijirudie tena. Wengi mnauziwa dawa, mnanunua dawa, sukari ikishuka mnafurahia, mnashangilia. Sukari kushuka sio kupona. Wengi mnatumia dawa, ganzi zinapungua. Sasa hiyo sio kupona. Umemtibu samaki lakini bado hujatibu bwawa. Maji yana maambukizi, ukitibu bwawa, samaki wengine watapona bila dawa. Ndio maana kuna watu wanajiunga na program za movement tokomeza kisukari, tunawapa miongozo. Unakuta alikuwa na ganzi kali, alikuwa na miguu inachoma choma, alikuwa na uchovu usioisha, alikuwa na fungus, yani alikuwa na changamoto ambazo kama angetafuta tiba pengine angehitaji kila tatizo atafutia tiba. Macho. Lakini akianza program, kwa sababu ana focus kupiga chanzo, kutibu maji, changamoto nyingi zinaanza kujisalimisha. Zingine zinakuwa zinahitaji dozi ndogo sana kuweza kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kwenye approach ya chanzo cha tatizo. Wewe hutaki. Follow page hii kujielimisha zaidi, na kama unatamani kupata hizo program, kupata huo mwongozo, kupata huo usimamizi, kupata hizo product ambazo zitakusaidia kwa ukaribu kuhakikisha unapiga chanzo na kwenye athari unatokomeza hizo changamoto, basi chukua namba yangu tuweze kuwasiliana. Nimekuwa nikisaidia wagonjwa wa kisukari kwa zaidi ya miaka 5 sasa kuweza kureverse hili tatizo kwa njia asilia na salama kabisa. Approach yetu sisi ni tofauti sana. Lengo ni lile lile, lakini approach yetu ni tofauti sana kwa sababu tumeona wengi mna uzoefu wa kutumia bidhaa nyingi sana, wa kutumia njia nyingi sana, lakini nyingi ambazo mnazitumia zinaishia kwenye madhara tu. Ndio maana utasikia mtu anakuambia mtaalamu, mimi bwana nimenunua madawa mengi mpaka nimechoka. Mimi bwana nimetumia dawa nyingi sana, tatizo aliondoki. Unaona kabisa huyo mtu kwa approach alionayo, hata kama kwangu anakuja na approach hiyo nikampa dawa, haponi. Lakini kama angegundua kwamba okay, dawa ni muhimu, zinanisaidia sana kwenye changamoto, ndio maana napata matokeo. Ila sipati matokeo ya kudumu kwa sababu sijafocus kujielimisha, sijafocus kubadilisha tabia zangu ili niweze kupiga ile tatizo kwenye ngazi ya chanzo pamoja na madhara. Kama hizi bidhaa ni nzuri lakini hazitoshi kama mimi na lifestyle mbaya. Tukianza kuwa na hiyo mindset, magonjwa mengi yanayoangamiza jamii kama kisukari, pressure, watu wenye uzito mkubwa ambao wanaelekea kwenye changamoto mbaya, magonjwa mengi tunaweza tukayaepuka. Magonjwa mengi yanaweza kaondoka kuliko kuendelea kuyalea. Okay? Hii movement tokomeza kisukari, moja ya lengo kubwa ni kuhakikisha unakuwa na maarifa. Huwezi kufanya maamuzi mazuri bila kuwa na awareness. Kwa hiyo katika makala hizi za awareness, jielimishe, jenga hiyo mindset ya kujifunza. Jifunze vitu virefu, acha vitu vifupi tu. Ka video kamekuja tu, chukua hii hapa, nenda uchemsha, kunywa, utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Achana na hizo makala fupi ambazo haziendi kwenye kiini cha tatizo. Hayo ndio yanakufanya unabaki una test mitambo kila siku wakati ugonjwa unazidi kupiga hatua na kukuumiza. Anyway, yangu ni hayo kwa leo. Turudi kwenye nature. Back to nature.